Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sote tunaelewa tumekusanyika hapa shauri ya kuomba dua kwa Mwenyezi Mungu hiyo balaa na wabaa ambayo imeenea dunia nzima. Na katika dua yatakana tuwe yani kimoyo pia tuwe tayari vile yale ambayo tunayosema kwa Mwenyezi Mungu sote tuwe tunaelekea kimoyo kwa Mwenyezi Mungu ili dua zetu zikubalike. Hiyo dua heading yake inasema his supplication, yani dua zake, when faced with a worrisome task or when misfortune descended and at the time of distress. بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وآل محمد يا من تحل به عقد المكاره ويا من يفثأ به حد الشدائد ويا من يلتمس منه المخرج إلى روح الفرج ذلت لقدرتك الصعاب وتسببت بلطفك الأسباب وجرى بقدرتك القضاء ومضت على عرادتك الأشياء فهي بمشيتك دون قولك مؤتمرة وبإرادتك دون نهيك منزجرة أنت المدعو للمهمات وأنت المفزع في الملمات لا يندفع منها إلا ما دفعت ولا ينكشف منها إلا ما كشفت وقد نزل بي يا ربي ما قد تكأدني أثقله وألم بي ما قد بهضني حمله وبقدرتك أوردته علي وبسلطانك وجهته إلي فلا مصدر لما أوردت ولا صارف لما وجهت ولا فاتح لما أغلقت ولا مغلق لما فتحت ولا ميسر لما عسرت ولا ناصر لمن خذلت فصل على محمد وآله وافتح لي يا ربي باب الفرج بطولك واكسر عني سلطان الهم بحولك وأنلني حسن النظر فيما شكوت وأذقني حلاوة الصنع فيما سألت وهب لي من لدنك رحمة وفرجا هنيئا واجعل لي من عندك مخرجا وحيا ولا تشغلني بالاهتمام عن تعاهد فروضك واستعمال سنتك فقد ضقت لما نزل بي يا ربي ذرعا وامتلأت بحملي ما حدث علي هما وأنت القادر على كشفي ما منيت به ودفعي ما وقعت فيه فافعل بي ذلك وإن لم أستوجبه منك يا ذا العرش العظيم صلوا على محمد وآل محمد اللهم صل على محمد وآل محمد. O he through whom the knots of detested things are untied. O he through whom, yani Allah, through whom the cutting edge of hardships is blunted. O he from whom is begged the outlet to the freshness of relief. Intractable affairs yield to thy power. Means are made ready by thy gentleness. And decree goes into effect through thy power. And all things proceed according to thy desire, yani Allah's desire. By thy desire, that is by your desire, they follow your command. Without your word and by your will, they obey
your bends, without thy, that is your prohibition. You are the supplicated in worries. You are the one whom people supplicate in worries, and the place of flight in misfortunes. None of them is repelled unless you repellest. None is removed unless you removest. Upon me has come down. Hiyo ni dua sasa. Juu yangu imekuja. Upon me has come down. My Lord, ewe Mola wangu. Something whose weight burdens me. Uzito wake, siwezi. And upon me has fallen. Something whose caring oppresses me. Through your power, you have brought it down upon me, and through your authority, you have turned it towards me. None can send away what you have brought. None can deflect what you have turned. None can open what you have closed. None can close what you have opened. None can make easy what you have made difficult. None can help him whom you have abandoned. So bless Muhammad and his household. Open for me, my Lord, the door of relief through your graciousness. Break from me the authority of worry by your strength. Confer the beauty of your gaze upon my complaint. Let me taste the sweetness of benefaction in what I ask. Give me from yourself mercy and wholesome relief, and appoint for me from yourself a quick way out. Distract me not through worry from observing your obligations and acting in accordance with your prescriptions. My capacity has been straightened, my Lord, by what has come down on me. And I am filled with worry by caring what has happened to me. While you have power to remove what has afflicted me and to repel that into which I have fallen. So do that for me, though I merit it not from thee, O possessor of the mighty. Katika dua hiyo tunaona, kama tunasema imetoka kwako, bila shaka tunasikia watu wenyewe wametengeneza, lakini bila idhni ya Mwenyezi Mungu hangekuja kwetu, na sababu nyingi za kuwa moja katika sababu ambayo mimi naweza kuelewa ni madhambi zetu na kutojali amri za Mwenyezi Mungu kote kote duniani. Na hiyo ndiyo za kuwa Mungu amempa rusa ili hii ije kwetu, ili itutanabahishe turudi tena kwa Mwenyezi Mungu. Hapa kwetu Mombasa ni chanzo hatujui, lakini hebu tufikirie pale pengine, watu wako manyumbani wote, na Mungu asitujalie, maana tunajua hiyo siku pia zinakuja. Kwa hivyo tufikirie siku zile ambazo zikija itakuwaje, na hiyo dua nyenda kawa ni sababu ikiwa tumeomba sawa sawa, ile tabu yetu iondoke.